There are so many friends wale huniuliza about Likingolimboka. Likingolimboka ni wimbo ambao uliimbwa na Josky Kiambukuta na Ntesa Dalieste. That language is not Lingala, ingawa wanachanganya, sijui kama ni Kiluba or Kikongo. So wacha tu niweke watu wasikie, but nitatranslate ile kitu naweza. Skin wewe amevaa tini ya white na huyo mwingine mtesa. Mokolo is a day. Biso is us. Lobby is tomorrow. Ngana kamuyo, mimi nashangaa. Kwa kama ni kushangaa. Biso totangi motote. Sisi hatujaona mtu yoyote. Mabanzo ni mawazo. Losako is like greetings. Ama sometimes like kudos. Moi, Moi is the sun, ama mchana. Sun, the moon naitwa sansa. Lobi ni kesho, tongo ni asubuhi. Mimi nashangaa ngai na kamwe. Nzoto ni mwili. Bala ni kuoa. Request to my friend, dedicated to my friend from Uganda, Baninga WhatsApp group. That is Likingo Limboka. That's not Lingala. Dako ni nyumba. Ngoi is a leopard. Zambia is good. Zonga is to come back.
Waninga ni marafiki. Kusimba nga unaniwacha. Waninga friends. Osima nga otika nga sima unaniwacha nyuma. Gana wei, mimi nimeisha. Otiki nga na lela, unaniacha nikilia. Gana wei, mimi nimeisha. Oboi umekata. Gana leli sekele, sekele is a secret. Gana leli, mina kilia. Mboka ni jamaa mta ama fellow citizen mwananchi mwana mboka bolingo ni mapenzi Chagua wewe kopona ni kuchagua Tokamui, tumeshanga.
Nzoku is an elephant. Ngoi is a leopard. That is the voice of Commander Joskiki Amukuti. Na pesi bino mbote na wasalimia. Mbote is mihalo.